Assalamu alaikum watoto wetu wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam Shafi na leo nataka niwasimulie hadithi nzuri sana. Je, mko tayari kusikiliza hadithi nzuri watoto wazuri? Haya, pia mimi niko tayari kuwasimulia. Hapo zamani za kale paliondokea na mtoto mmoja aliyekuwa mtiifu sana. Mtoto huyo alimsikiliza mamake, alijifanyia kila kitu bila kulazimishwa, kama vile kwenda shule, kuamka mapema, kufanya homework na vile vile kumsaidia mamake. Mamake alikuwa na kazi ya kuuza tende hapo sokoni. Yaani kuuza zile tende ndo kulikuwa kunawapatia kipato, kama kujinunulia chakula, mahitaji yao ya hapa na pale. Na pia baba yake alikuwa akifanya kazi ila alikuwa hayupo karibu. Sasa mtoto yule alikuwa anaitwa Amin, alipenda sana kumsaidia mama yake, kwani mama yake ndo alikuwa kila kitu kwake. Angefanya bidii sana, akitoka shule mwenyewe afanye homework zake, aende zake madrasa, akirudi angeenda zake moja kwa moja hadi sokoni ili kumsaidia mama yake. Kama kawaida yake, alimaliza shughuli zake za shule na madrasa, akaelekea sokoni kumsaidia mama yake. Hiyo siku kulikuwa ni siku ya ubizi, watu walikuwa wako, kila mtu ameshikika, wateja ni wengi, ni kama kulikuwa na kasherehe fulani. Sasa kulikuwa kuna mteja mmoja alikuja kununua tende. Yule mtoto akampimia tende vizuri, lakini yule mteja alimpa pesa za ziada na akaenda zake. Sasa yule mtoto aligundua kwamba amepewa pesa za ziada, lakini hakujua afanye nini, maana mteja alikuwa ashaanza kutembea. Akasema, sasa hivi mimi hizi pesa nikiziweka kesho nitakula break nzuri, kwa hivyo wacha niziweke kando. Lakini kila akikaa akifikiria, roho haimpi. Moyo wamwambia rudisha tu hizo pesa za watu, wewe ni mtoto mzuri, umejifunza maadili mazuri, si shule si madrasa. Hebu sasa hivi fanya bidii uapply masomo yenye umejifunza shule na vile vile wapi? Madrasa. Sasa yule mtoto akakaa, ikawa lile jambo la mpa uzito fulani kwenye moyo wake, akasema hivi si mamangu venye amenifunza, wala si walimu wangu wa shule wala madrasa venye amenifunza. Kwa hivyo mimi la usawa ni sasa hivi ni kufanya nini? Nirudishe hizi pesa za watu kwa mwenyewe. Basi akakimbia mbio mpaka kwa yule mteja, akamwambia, samahani, umenipa pesa za ziada, hizi pesa haziendani na kiwango cha tende nilizokupimia, pesa fulani ndio imezidi, kwa hivyo chukua mwenyewe. Yule mteja akafurahi, akawa mwenye furaha, akastaajabika, mtoto mdogo kama huyu ameweza kuniongelesha na hekima na busara, na vile vile ameonyesha kwamba yeye ni mkweli na anajali hali za watu. Kwa hivyo yule mteja akamwambia, mwanangu, chukua hizi pesa, umenifurahisha sana, na zawadi yako leo itakuwa ni hiyo pesa ya ziada yenye ilikuwa nimekupa. Basi yule mtoto akafurahi, akasema alhamdulillah, sasa hivi nasikia wepesi, na vile vile kesho mwenye shule nita enjoy break yangu, nitanunua vitu vingi nigawanye na wenzangu. Sasa yule mteja tangia na hiyo siku ikawa kila siku mwenye akipitia sokoni lazima anunue vitu pale, na ile kusambaza ile tabia nzuri ya yule mtoto, wakapata wateja wengi. Kwa hivyo watoto wetu wazuri, katika hii hadithi tumejifunza nini? Tumejifunza la kwanza, kuwa mkweli; la pili, kusaidia wazazi wetu; na vile vile la mwisho, kabla sijamalizia hadithi yangu, ni tuwe watoto wazuri, watoto wastaarabu, na vile vile tu apply masomo yenye tunafundishwa madrasa, shule, na vile vile tunajifunza kwa wazazi wetu. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Tupatane kwenye hadithi ifuatayo. Maasalam.